matatizo mengi katika maisha yetu, japo tumeokoka, ni roho zetu zimeokoka, nafsi zetu zinakombolewa tena na tena. Ndio maana ulipookoka haukukaa tu nyumbani. Ndio sababu na kanisa kuna kitu kinafanyika kila mara tunapokuja kanisani. Kuna ukombozi unatendeka katika maisha yetu, kuna kufunguliwa kutoka kwenye vita ambavyo sivyo vya roho, lakini vya nafsi na vya mwili. Kuna tunachokiita wokovu wa mara, instant salvation. Unaokolewa mara na unasamehewa kabisa, roho yako inafanyika kiumbe kipya. Lakini nilipookoka, rangi yangu haikubadilika, nilimani yule, mwili ule, na damu ile, nafsi ile. So baada ya wokovu wa roho umepewa nguvu, umepewa uwezo. Nisikie mtu aseme nimepewa uwezo wa kufanyika. Sasa kufanyika ni process. Hadi ukamilike we perfect man, lazima kuna vitu ambavyo Mungu anavikata taratibu katika maisha yako. Unapokaa chini ya mafundisho kama haya, unapokaa chini ya neno, kuna vitu vinanyofoka. Leo kuna mtu anashinda vita, agadaba. Nisikie mtu asema amina iliyo haya. Hadi huyu mtu akamiliki, afanane na Kristo. Kuna vitu ambavyo vinafanana na alikotoka, ambavyo lazima tunakaa kwa neno vikatike, viondolewe kwa neema ya Bwana na kwa neno lake. So kuna wengine ambao umaskini wao ni umaskini wa damu. Kama unashindana na umaskini wa damu, hata ukipewa bilioni 1 utashuka, haitakataa. Yaani utarudi tu fanane, maana kinachoharibu mafanikio kipo kwenye damu. Vita vinavyokuwa kwenye damu unahitaji neema ya ziada. Vita vya damu, umaskini wa damu. Ndio maana tulipewa damu ya Yesu, na kwa hiyo damu ninaona mtu akishinda leo. Kama ni wewe, nisikia useme amina iliyo hai. Ezekieli 18 ule mstari wa 2, ninasikia harufu ya ushindi. Nasema ninasikia harufu ya ushindi, ninasikia harufu ya ushindi. Anasema, je, maana yake ni nini hata kutumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Mstari unaofuata anasema, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Mungu anageuza mithali hii katika maisha yako, kwamba matatizo aliyopitia baba yako wewe hautayapitia katika jina la Yesu Kristo. Kwamba vita aliyopigana baba yako wewe hautavipigana katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tunakomesha mithali hii leo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Damu isiyo na hatia inapumwagwa kwenye chini kwenye ardhi. Moja ya vitu ambavyo kanisa lazima tuelewe ni kwamba kuna mahakama ya mbinguni, na hapo ndipo maisha yetu yanapoendeshwa. Mahakama ya mbinguni, na katika haya mahakama ya mbinguni kuna mashahidi mbalimbali. Katika Kumbukumbu la Torati akasema, nashuhudia leo mbingu na nchi. Kwenye yale mahakama ya mbinguni, nchi inaweza kuwa shahidi. Kwenye hayo mahakama ya mbinguni, mbingu zinaweza kuwa mashahidi, shetani anaweza kuwa mashahidi. Siku moja yale mahakama yalikuwa yamekaa na maamuzi yakatolewa, na ghafla maisha ya Ayubu yakaribika. Kwa nini? Alipewa haki ya dua, na kwa miezi 9 maisha ya Ayubu yakaribiwa, mpaka siku haki tena iliposimama na Mungu akarejesha vile ambavyo adui alikuwa amemwambia. Katika haya mahakama ya mbinguni, moja ya shahidi anayeweza kusema kinyume chako ama kwa ajili yako ni damu.